usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, sio yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Babu Tale, nitakukumbuka mno mke wangu kipindi hiki. Hii ni habari kuhusiana na meneja huyu mkubwa kabisa Babu Tale, ambaye mpaka sasa ana machungu ya kuondokewa na mke wake. Simba yapiga mabao 8-3 kwenye mechi 2. 8 ni idadi ya magoli ambayo Simba imeweza kuyafunga ndani ya mechi 2. Flaga aondoka nchini ghafla, alirejea kwao Brazil. Hii ni habari kuhusiana na beki wa Simba pale ambaye ameondoka ghafla Simba na kuelekea kwao Brazil. Kaze Yakuba kutua Dar kesho, ni kwamba leo Kaze na Yakuba anatua Dar kwa sababu gazeti limeandikwa jana. Juma Abduli nasubiri kwenda nje. Hii ni habari kuhusiana na beki huyu wa Yanga ambaye anategemea kwenda nje ya nchi kwa ajili ya soka. Wakati kwa katika zako pendwa kabisa la jiji, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Southgate aeleza kumwacha Grealish. Hii ni habari kutoka huko mbele kabisa. Mtikisiko Baka, ni habari kuhusiana na mtikisiko unaoendelea kati ya Barcelona na mchezaji wao Messi. Mo asifia usajili wa Yanga, ni kwamba bosi wa Simba ameweza kunyoshia mikono usajili wa Yanga. Kanyosi aanza tizi Yanga. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji wa Angola ambaye mpaka sasa ni mali ya Yanga, ameanza tizi rasmi pale Jangwani. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Messi aomba rasmi kutimka Barcelona, ni kwamba mchezaji Messi ana mpango kuondoka pale Barcelona. Cedric atoa sababu kuitosa Yanga. Hii ni habari kuhusiana na kocha ambaye alitangazwa pale Yanga ambaye kwa sasa ameondoka. Sasa ameeleza sababu za kuondoka. Kuzijua zaidi, soma gazeti lako zuri kabisa la Nipashe. Steven autaja mfumo mpya Simba 2020-2021. Asema hana namna zaidi ya kwenda na mifumo miwili tofauti na kuachana 4-2-3-1. Ili ni habari kuhusiana na kocha huyu wa Simba ambaye ameelezea mfumo atakaotumia msimu huu 2020-2021. Gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Klabu 22 kushiriki Ngorongoro Race. Messi awasilisha ombi la kuondoka Barcelona, kwamba mchezaji Messi anataka kuondoka pale Barcelona. Mugalu aahidi makubwa Simba. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji mpya kabisa wa Simba ambaye ameahidi makubwa kabisa, naye si mwingine bali ni Mugalu. Simba yaitumia salamu na Mungu kuelekea mechi ya Simba na Namungo. Basi Simba wametoa mbwembwe zao pale kuhusiana na mechi hiyo. Yanga watambia kocha wao mpya. Hii ni habari kutoka pale Jangwani, ambapo wanajangwani wanajisifia kuhusiana na kocha wao mpya kabisa. Hasa ukija katika zako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu kurasa ya 5. Coutinho sasa mguu Hispania, mguu England. Ni kwamba Coutinho mpaka sasa haijulikani kama anaenda Hispania au anaenda England. Kimenuka, Messi awasilisha maombi kutaka kuondoka Barcelona. Ni kwamba mchezaji Messi anataka kuondoka pale Barcelona na ameshawasilisha maombi yake. 46, Messi kwenye La Liga msimu huu amefunga mabao 25, assist 21. Hii ni rekodi ya mchezaji Messi. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Simba wapiga 8, kocha avunja mechi. Yanga Morrison anauzwa shilingi milioni 600. Ni kwamba klabu ya Yanga inamuuza Morrison kwa shilingi milioni 600. Canius Sapong wapewa kazi nzito. Ishu ya kocha mpya iko hivi, huyu aibuka. Ni kwamba wachezaji wapya hawa Yanga wamepewa kazi nzito kabisa pale Jangwani. Wakati Kiduku vs Dula Mbabe, huu ni mpambano wa ngumi kati ya Kiduku na Dula Mbabe. Leo Messi kuangukia hapa, I say ni kwamba mpaka sasa haijulikani Messi anaelekea wapi baada ya kutuma maombi ya kuondoka pale Barcelona. Gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. United City zagongana kwa Messi, lakini ni kwamba timu ya Manchester United na Man City zote zinamfukuzia mchezaji Messi. Sisi ndio wananchi, wadai mapokezi ya Canius ni salamu kwa Morrison. Jumapili kuna bonge la surprise. Tuisenge atajwa aaga Petro de Rwanda. Hii ni habari kusana mchezaji mpya kabisa wa Yanga ambaye anatua hivi karibuni. Tuisila Mkoko Sapong waanza cheche wakiiliza African Sporti.
Hii ni habari kuhusiana maandalizi ambayo klabu ya Yanga inayafanya kuelekea siku ya wananchi. Simba yapiga nane, Chama ajibu waendeleza kampeni yao. Huyo bwalia ni balaa. Morrison kama kawa. Hizi ni habari kutoka pale Msimbazi, chama kubwa kabisa. Tukimaliza na gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra, unaambia baada ya Kanosi Tuisenge afunga usajili Yanga kutambulisha wiki ya mwananchi. Ni kwamba mchezaji mpya kabisa huyu Tuisenge anakamilisha usajili wa Jangwani pale, ambaye anatua hivi karibuni. Tuanze na kikosi cha bwalia au chama. Ni kwamba Simba ina kikosi cha bwalia au chama, vyote vinapiga kazi na vyote sio mchezo. Kainosi apewa jezi ya Sibomana Yanga. Haya yote yanapatikana ndani ya gazeti lako zuri kabisa la Sport Extra. Kocha mpya Yanga pasua kichwa. Kocha mpya wa Yanga mpaka sasa hatujamjua rasmi. Simba Sport Club yapangua ratiba ya Yanga. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kuharibu baadhi ya mipango ya klabu ya Yanga. Kwa leo tunaishia hapo. Tunaomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, pia kushare. Pia usisahau kutani notification kwa taarifa zaidi. Asante na karibu tena.